Matajiri. Matajiri. Matajiri wako ni hospitali zao. Gavana wa hapa akigonjeka na tibiwanga hapa Bungoma kama. Nenda nao. Sana ingeanza nao. Hey. Wako na pesa. Wewe ukigonjeka. Naenda hapa Bungoma. Na hata hakuna panadol. Hakuna panadol. So tunawaambia matajiri pia nyinyi mjipange. Tunaona wameungana kule juu. Na mimi najaribu kuunganisha hapa chini. Wakiungana juu, mimi naunganisha chini. Wakiungana juu, naunganisha chini. Wewe na mimi ndio tutatoa Ruto 2027 kwa kiti. Kwa kiti. Aende nyumbani. Sawa sawa. So mimi sina mengi, labda kama tuko na swali upande wa media, nitaruhusu kuchukua Yani area ya huko kwa majina nasijua, lakini kazo unajua hadi mimi na wewe wajua kwa hiyo badika kidogo tutakamoja tujadili.